Sisi kama Manchester United leo tumejiuzulu. Tuko nyuma ya Man City. Eh? Man City kama majirani wetu tumejitolea leo, tunataka kupigwa 3-0. Watu wa kusupport Manchester United leo ni Arsenal. Hmm? Arsenal ndio wana support Manchester United mbele nyuma. Sisi tumewaachia hiyo team. Eh? Sisi leo tumesonga, tuna support Manchester City. Eh? Tuna support Manchester City. Wale ni ndugu zetu jamani. Arsenal inataka eti tuwapigie Man City. Eh? Chenye wanaulizana, sisi tunajua. Hmm? Eh? Mahali walikosania, sisi tulikuwa. Sisi Man City hawaja tukosea. Tuwapigie nini? Tuwaulize nini? Eh? Man City, leo tunawafungulia. Eh? Tupige mabao vile mulivyo na uwezo. Hmm? Otherwise you are our brothers, you are our neighbors. Eh? Why should we want to beat you? Eh? Mumetukosea wapi? Eh? Hamuja tutukana? Eh? Hamuja tukosea? Hatujawahi gombana? So tuwapige. Tuwapigie nini? Arsenal, mutatatua shida zenu na Man City vile mulizianza. Otherwise sisi hatuko. Rubbish.